Alisha alikuwa mke mzuri na mwenye furaha. Lakini rafiki yake wa karibu aliporudi kutoka ngambo, hapo ndipo kila kitu kilibadilika. Toka! Toka! Unaona amevaa apron yangu? I feel like a heroine in a very romantic movie. Yani ni kamba yetu tumepangiwa tuwe pamoja. Rudi kwenyu. Ah ah. Rudi. Nancy. Nataka hii nyumba iwe nyumba yako ya pekee. Asha jua kweli. Njoo mwambie roho yako imepata makao mapya. Kuna mwanaume. Ukujua ni demu yangu. Toka, na usirudi huku tena. Atafanya nini? Unaenda wapi? Leave me alone. Alisha, Alisha. Sawa, sawa. Usinikaribie, achana na mimi. Nisamehe. Achana na mimi. Naomba msamaha. Alisha. Alisha. StarTimes. Enjoy digital life.